Kabisa mwezi wa saba, miaka 42 iliyopita, mkoani Morogoro, wilaya Kilombero, katika mji wa Ifakara, alizaliwa mtoto wa kiume. Wazazi wake walimpenda sana kwa sababu kwa wakati huo hawakuwa na mtoto wa kiume, lakini tayari walifanikiwa kupata watoto watatu, wote wakiwa wa kike. Wazazi walimpatia jina mtoto huyo Ombeni, jina lililotokana na maombi kwa Mungu. Historia inasema kuwa mara baada ya kufanikiwa kupata watoto watatu mfululizo, wote wakiwa wa kike, wazazi hao waliingia kwenye maombi maalum ili kuweza kupata mtoto mwanamume. Kama ujuavyo, Mungu sio Athumani. Majibu yakajibiwa, kidume kikazaliwa, zawadi kutoka kwa Mungu. Mara baada ya kuzaliwa miezi michache, wazazi hao wakampeleka mtoto wao mbele za Mungu na kupata uhai mpya, kubatizwa kwa kumwagiwa maji ya baraka kichwani. Huyo ni Erick, Titus, Adolf, Joseph, Mlindima, aliyefanyika baraka kwa Mungu. Wazazi hao wanaoendelea kumshukuru Mungu kwa baraka ya kuwa na Erick, jina lenye maana ya kiongozi, kiongozi aliyebeba maono, kiongozi mwongoza njia. Lakini pia hata sasa wazazi hao wanaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya watoto nane wenye usawa wa 4 kwa 4, ikiwa na maana ya watoto wanne wa kike na watoto wanne wa kiume. Hata leo wote hawa wanaungana na Erick wakifurahia na kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Erick aliyefanyika baraka kwa Mungu. Happy birthday Erick, kiongozi mbeba maono. Happy birthday.